Kwa hii village yetu ya Ruai, tunaamini barabara umekuja nayo naibu wa rais. Juu umefika kwa hii shule na haijawahi fikwa na naibu wa rais. Hii village siipone ipate lami. Hazijamaliziwa, iko barabara ya highway, ikimaliziwa imefanywa 80%. Ikiwekwa lami huko hivyo inafika pale sewage kwa hospitali. Pia hiyo ikiwekwa lami naibu wa rais tutashukuru. Sisi wewe juu uko hapa naibu wa rais. Situpone leo. Ama namna gani? Rais, na hao ni villagers 001. Na juu umefika hapa leo hiyo barabara ile umepiga simu sisi. Asante sana. Wapi makofi ya MCA atembelee villagers hapa Ruai.